chaneli yangu. Leo tutajifunza kupika pilau tamu sana, pilau ya kuku. Kwa maana tutakuwa na kuku wetu robo 3 kilo, tutakuwa na vitunguu saumu kijiko saba, mafuta vijiko vinne vikubwa, kitunguu kimoja na nusu, giligilani ilokatwa, karoti ilokatwa moja, tutakuwa na njegere mbichi. Za kwangu mimi nimegandisha lakini haina shida. Tutakuwa na viazi ambavyo viko kwenye maji. Tutakuwa na mchele wetu kiasi vikombe vitatu na nusu. Tutakuwa na chicken broth lita moja, supu ya kuku ambayo kiasi lita moja. Tutakuwa na chumvi, tutakuwa na viungo vyetu, hii hapa ni tangawizi, ground cumin iko na tutumia kidonge cha supu. Hapa nitakuwa na curry powder, nusu kijiko cha chai, na hapa nitakuwa na mdalasini kijiko kikubwa cha chai, na hapa tutakuwa na viungo vyetu vya manjano kiasi nusu kijiko cha chakula. Karibuni. Weka sufuria yako jikoni na uhakikishe unaweka mafuta. Kisha jiko tayari lishapata moto ili ukiweka mafuta yaweze kuchemka kwa haraka. Sufuria na ukoroge na uchanganye vizuri na hakikisha vitunguu vyako umevikata kwenye size inayowiana ili vikiiva vive kwa pamoja. Ukikata vitunguu size tofauti kwenye kiva pia vitaiva kwa wakati tofauti tofauti. Kwa hiyo vingine vitakuwa vinaungua kabla vingine havijaiva. Sufuria ili kuhakikisha kwamba haviungui, na lengo la kuchanganya vitunguu ni kuhakikisha kwamba vinaiva vyote kwa pamoja. Vitunguu vyetu kubadilika rangi mpaka hapo, utaweka vipande vyako vya nyama ya kuku na pia utachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri, utaweka vitunguu saumu na viungo vyako vyote vikavu kwa pamoja, alafu utaendelea kuchanganya tena. Na unapokuwa unaacha vitunguu haviungui kama hivyo, inatusaidia nyama yako itaiva vizuri, itakuwa na ladha nzuri sana mpaka tutakuja kupata rangi nzuri ambayo tutakuwa tunaitaka sisi ya pilau, kwa sababu hatutaki pilau ambalo ni jeusi, no. Tunataka pilau ambalo ni nzuri na rangi ya kuvutia, rangi ya gold. Baada ya kuchanganya vizuri, sasa tutaweka viazi, na viazi unaweza kutumia vikubwa kwa vikata, kama utakuwa na vidogo vidogo utatumia vizima vizima, haina shida. Utaendelea kuchanganya vizuri viazi, kuku pamoja na vitunguu na viungo vyote mpaka pale ambapo utakuwa kisha kabisa mchanganyiko umechanganyika vizuri. Tutaendelea bado kuchanganya viazi vyetu, tuhakikishe kwamba vinachanganyika vizuri kabisa. Sasa tutaweka maji kidogo ili tuweze kutengeneza rangi, na utaweka maji kidogo, baadaye kidogo utaweka chumvi. Hakikisha unaweka chumvi kiasi ambacho sio chumvi nyingi kwenye chakula sio nzuri. Baada hapo utaweka giligilani zako na utachanganya vizuri. Giligilani unatumia majani ya giligilani na sio vile vijiti vyake, na pia wakati huo unaweza ukatumia rosemary, lakini baada ya rosemary kuiva kidogo utaitoa kwa sababu tushapata harufu ile isiyokuwa na vijiti. Alafu utaendelea kufunika chakula chako vizuri, na baada ya hapo tuendelea na steps zingine. Baada ya kuitoa rosemary, sasa tunachofuata tutaweka mchele na tutahakisha tunachanganya vizuri. Pilau letu la leo ni mchele, tunakaanga mchele kidogo, na utaendelea kuchanganya vizuri, hakisha mchele wako unachanganyika vizuri na nyama na viazi, na
unakuwa chini haushiki. Kwa maana hiyo hapa unaweza kupunguza moto kidogo wakati una ukaanga mchele wako. Tutaweka supu yetu, na supu kama nilivyosema ni kwenye mchele nusu kilo, supu lita moja, lakini utaangalia na aina ya mchele. Kuna mchele ambao unakuwa unapenda maji sana, mwingine haupendi. Baada ya kuweka maji, tutaweka nor au kama una kidonge cha mchuzi ni sawa tu kukiweka kwa wakati huo, alafu utafunika. Tutaendelea kufunika chakula chetu mpaka pale tutakapoona kitakuwa kimekauka. Tutaenda kwa dakika 5 mpaka 7. Si mbaya, tutafunua kuangalia, tunaona kama wali wetu umekauka, lakini bado tutaendelea kufunika tena. Na baada ya kufunika tutaangalia tena kwa mara nyingine ya pili. Hapo wali wetu tayari unakuwa karibu ya uive. Tutaanza kuweka njegere zetu mbichi. Unaweza kutumia ulizogandisha kama mimi, au unaweza kutumia tu fresh za kawaida, haina shida. Tutaweka pia na carrot. Lakini pia kitu kingine unapika pilau usipende kugeuza geuza. Ukishaweka vitu vyako kama unatumia carrot, usigeuze geuze. Ongeza tu ile nazi kama unapenda pilau yako ya nazi, alafu ufunike. Na tutasubiria kwa dakika kidogo, pilau yetu itakuwa imekamilika. Tunafunua pilau letu, na kama mnavyoona ndo tunageuza. Ni nzuri sana, harufu ni nzuri na imechambuka vizuri. Na kama ulivyogundua kwamba ukikoroga koroga pilau, hata mchele wako utakuwa unakatika katika. Baada ya hapo tutapakua mchele wetu vizuri na tutaenda kuona. Asanteni sana, karibuni kwenye chaneli yangu. Usahau kusubscribe, share na wenzako, like na comment, nitazifanyia kazi. Asanteni, bye. Maelezo yote na vipimo vyote nitaviweka kwenye description box kwa lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza. Asanteni sana. Instagram natumia @fooddiarystz.